streets. Zoea, ukinicheat nitakucheat. Itabidi umezoea, tamani nyingi kwenye scene, yeah. Chuki ni mingi, maneno ya nini, yeah. Baby, baby, nip attention. I want to tell you something. Oh, yeah. Okay. Tell me. What's up? Baby, I... Oh, okay, go ahead. I think I'm falling for you. Hey, I knew this was coming, man. Baby, I told you, man. There's no strings attached, you should get that. So why do you spend time with me? Unaniliidon kila wakati. I'm always here, we're always spending time together. Unaniambia nini? Msikize wewe bango uende bana. Kwani unajui ni Nairobi? Oh, really? So, who do you think you are? By the way, unafikiria wewe ni nani? Hata naenda kwetu. Who do you think? Unafikiria ndio mwanaume tu hapa? Strings attached. One of them is any drives with you. Anyone who knows me, you just want to call me here, eat me, leave me. Oh, kume hindo. Mimi ndo unakujanga. Kume unafala. No! Una adabu wewe. Rubbish. Who do you think you are? Takataka wewe. Wanaume. Mlamba lips. Ila happy news. So, pilipili nsio ila ya ni washia nini. Ah. Msana wenye mwembamba yule kama tripod. Mbiba, nyotaka nini? Ndugu yangu, basi na mengi. Mimi nimehamia tu hapa mwanzako. Ndio nilikuwa naja kugonga nikiuza mkorogo wangu. Ila naona hauhitaji. Yule kimbaombao wako sasa. Shughuli ipo pale. Nipe tenda. Niache kidogo. Lui basi nisikize. Kidogo. Baadaye. On the next episode. Lazima tupeleke range. Hey. Ladies. Sina kamelewa sana. Simkuja hivi ndani niwape maji. Hakuna mapenzi kwenye streets. Ukinicheat nitakucheat.